Ni juwe zaidi. Karibu sana mtazamaji wa Christian TV. Karibu tena leo kwenye Nijue Zaidi. Na kwenye Nijue Zaidi leo mtazamaji wangu, tunakusogezea history fupi, mambo mengi utayafahamu kumhusu mwanamama Rose Muhando. Namba umjue zaidi leo mwanamama Rose Muhando kwa yale ambayo ulikuwa hufahamu pengine. Pengine ulikuwa tu mpenzi wa kazi zake, lakini historia yake pengine hauifahamu. Karibu sana. Niazime sikio lako pamoja na macho yako. Ninasogeza maneno haya kwenye speaker za radio yako ama simu yako ama kompyuta mpakato yako. Naitwa Pasco Kadushi. Rose Muhando, ambaye tunamfahamu kwa majina hayo, amezaliwa mwaka 1976 kijijini Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Rose Muhando alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu, ambapo kabla ya kubatizwa alikuwa anatumia jina la Devout Muslim Muhando. Wakati anaitwa Devout Muslim Muhando akiwa na umri wa miaka 9, aliteseka kwa muda wa miaka 3. Baada ya hapo akaona ni bora nimpokee Yesu. Unaambiwa alipokuwa na miaka 9, wakati anaugua, alipata maono ya Yesu Kristo akiwa amelazwa. Akaamua kuongoka na kubatizwa na kupewa jina la Rose Muhando. Mwanamama Rose Muhando, baada ya kuokoka na kupewa jina la Rose Muhando, alianza fani ya mziki kama mwalimu wa kwaya iliyoitwa kwaya ya Mtakatifu Maria katika kanisa la Kianglikana linaloitwa Chimuli mkoani Dodoma. Kama ufahamu, wakati po kwenye kwaya alishawahi kufukuzwa, alifukuzwa kwenye hiyo kwaya mara baada ya kukataa kurekodi pamoja na hiyo kwaya. Rose Muhando alifukuzwa kwenye hiyo kwaya. Nje ya kuachia kazi zake nyingi na kufanya kazi nzuri, mnamo tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2005, Rose alipata tuzo ya mtunzi bora, ya mwimbaji bora, na tuzo ya msanii mwenye album bora ya mwaka. Rose Muhando, paka leo hii na kukusogezea haya maneno, historia yake fupi ni kwamba Rose Muhando mpaka sasa amerekodi album 7. Mpaka leo tunavyozungumza hapa, Rose Muhando amefanya kazi nyingi sana, na amefanya kazi nyingi za kwake peke yake, lakini pia kazi za kushirikishwa kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Amepata mafanikio mengi sana kupitia kazi hii ya uimbaji wa nyimbo za injili. Rose Muhando, baada ya maneno haya kuzagaa kudaiwa kuwa amejiingiza katika kundi la matumizi ya madawa ya kulevya, Rose Muhando amekanusha maneno hayo na kudai kuwa ni baadhi ya watu ambao walikuwa wakitaka kufanya naye kazi kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri nao, na kupelekea kutokufanya kazi nao pamoja, na ikawa ni sababu ya wao kutaka kumshusha, wakifikiri wao pengine kumpatia, kutoa maneno machafu, mkashifu kwamba anatumia madawa ya kulevya. Pengine walifikiri inaweza ikawa ni njia pekee ya yeye kumshusha katika tasnia hii ya uimbaji wake wa nyimbo za injili. Anadai imekuwa Rose Muhando amedai imewaathiri kisaikolojia familia yake kwa ujumla, lakini pia mafansi wake ama mashabiki wake wanaopenda mziki wake tokea anaanza kazi hii ya uinjilisti kupitia uimbaji. Rose Muhando, ninavyozungumza paka leo, ana watoto watatu na anadai hataolewa, kwani ameamua kuishi maisha haya ya kumwimbia Bwana. Kwa hiyo Rose Muhando tusitegemee kama tutasikia amevishwa pete ya ndoa. Haya ni machache kumhusu Rose Muhando, Nijue Zaidi kwa leo ndio inakuwa imeishia hapa. Kunani siku nyingine tena, karibu, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Christian TV, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram, pia tunatumia jina la Christian TV underscore news. Asante, kwa heri. Yesu nipame.